maengineer tumejiandaaje. Na ndio maana nasema maengineer wa nchi mkiamua tutakwenda. Kwa hiyo mimi ni wito wangu kwa leo kwa wahandisi. Serikali yangu inawapenda sana. Yeah, asante Mungu wa umetumba unajua. Umemtoa na Magufuli wa wandisi umemchukua. Alijenga hii nchi nasi tulimpenda pia. Basi mlaze kwa amani kamwacha Mama Samia. Toka miaka ya 2000s ukiwa waziri ulipoanzisha SIP uhandisi ukapanda dini. Waitimu wakapata nafasi ambao leo ni wakuu wa taasisi baadhi. Ona daraja la Kiganga Busisi, umeme wa bwawa kubwa la Rufiji. Kiganga Chuchuma, hiyo chuma ni vipi? Wahandisi Tanzania ni fiti, yeah. Ona miradi ya barabara, SGR, daraja la Ubungo na Tazara. Miradi ya barabara, SGR. Nataka miradi ikamilike. Nataka miradi ikamilike mapema. Ikiwezekana hata kabla ya muda. Lakini isiwe na za variation. Na kwa sababu ninyi maengineer ni wachapakazi, tufanyeni kazi. Huu ndio wakati wa kutajirika. Yes. Ona uli tusi wazi, ukakazia kazi. Toka enzi za wizara yetu na leti kijazi. Mwandisi house, ukasema ijengwe. Ili vitabu na tarifa za miradi pia vitengwe. Asa kwa nini tusi kusifia? Hata zawadi tuliokupa tusi shangilia. Pia juhudi wadilifu tusi zingatia. Asante Magu, asante John, umefanya tulia. Ona daraja la Kiganga Busisi, umeme wa bwawa kubwa la Rufiji. Kiganga Chuchuma, hiyo chuma ni vipi? Wahandisi Tanzania ni fiti, yeah. Ona miradi ya barabara, SGR, daraja la Ubungo na Tazara. Miradi ya barabara, SGR. Wahandisi tunangara. Na mimi nitashangaa sana katika uongozi wangu kama wahandisi hamtasaidiana. Lakini baada ya kusema hayo sasa, na mimi namshukuru Profesa Lema. Na mimi naomba ninyi maengineer muwe namba moja kwa kutumia hiyo opportunity. And you have my support. Asante sana JPM, asante sana Magufuli. Wahandisi wote na bodi yao wanakushukuru kwa miradi yote wanakuita nguli. Uliapa makampuni ya kihandisi na wahandisi uwezo ukaongezeka hata kujenga ikulu ya Chamwino. Lakini pia wako wahandisi ambao hata wakafika kushika nyadhifa kubwa serikalini. Baba wahandisi wa itimu nao shukrani zao ni nyingi kwa fedha za mafunzo ya vitendo, kifupi tunaita SIP. Tunashukuru sana kwa wakati wako hata kumjenga Mama Samia. Wahandisi tunakuahidi tutampa ushirikiano sawia kabisa hata kuhakikisha miradi yote uliyoiacha baba inaisha kwa wakati. Pumzika baba. Pumzika, tulikupenda sana Magufuli. Mungu akulaze pema peponi. Amen. Ona daraja la Kiganga Busisi, umeme wa bwawa kubwa la Rufiji. Kiganga Chuchuma, hiyo chuma ni vipi? Wahandisi Tanzania ni fiti, yeah. Ona miradi ya barabara, SGR, daraja la Ubungo na Tazara. Miradi ya barabara, SGR.